Hello guys, welcome to my channel. My name is Geoffrey. Today is another episode of Farming with the Young Farmer. Leo ndi ile tunaonyesha passion kwenye ilitoka. We are going to the root, back to the roots. Huko ndo farm ilitupea passion. Leo tunaamua kuwatembeza huko. Karibuni. Tumefika kwa farm. Leo nataka muone kwenye passion ya ukulima ilitoka. This is where we started a few years ago. Huku inaitwa Kasinga Fruit Tree Nursery. Huku utapata all kinds of fruits. And do you know what I mean, all kinds of fruit? Basi tunaye mwenye shamba huku, Mr. Joseph. Huyu ataeleza mengi kuhusu hii shamba lake. How amekuwa akifanya, venye amekuwa akipanda some of the things mtakuwa mnaziona hapa. So tumkaribishe. Kwa majina naitwa Joseph Musemi. Huku ndio kwetu, huku ndio nyumbani, huku ndio nimelelewa. Kazi yangu sasa wakati huu ile wange na certain katika maisha yangu. Siku hizi na challenges ziko, wange na prepare miti, mbegu za nursery za kila aina. Kuna mitunda, kuna miti ya forest, na kuna herbs na maua. Kwa hivyo zote tunachanganisha na tayarisha customers zikiwa sawa, anaweza kukuja kuchukua. Haya, huku tutakuwa tunafanya farm tour, tutakuwa tunawatembeza. We'll show you all the trees inside here. Ukitaka hii the garden of Eden. Potato tree. Hii potato tree ni mti wa tradition. Ni huko broad areas kama huko semi-arid areas. Lakini ulijulikana na ukasemekana ni dawa. Hii matunda ikiwa mbichi hivyo wanga iko na maziwa. Sasa hiyo maziwa ikiiva ni wanga inakuwa kitu kama ngam. Kama ngam ambayo wanga ni sukari, inachange inakuwa kama sukari. Na hii matunda ukikula ni dawa. Kuna vile inaweza wanga inasaidia mwili. Na matawi yake bado ni dawa, wanga inasaidia mwili. Na maganda yake, hii maganda, hii baki yake, hata hiyo ikikaushwa na ikisagwa, hii wanga inatumika kama dawa. Kwa hivyo hii ni mti important sana, ni traditional tree, na wanga inamea kila mahali. Wanga ina shida ya kumea, lakini ukiwa nayo hivi, hata watoto wakikula, wanga wanatafuna ikiwa imeiva. Na hii maziwa wanga inafanya kama big J hivi, yani watoto wanaitanga bubblegum, kwa sababu wakikula hiyo, wakimumunya, wakitoa zile mbegu, wanaachwa kwa mdomo wakitafuna kitu. Inaitwa mota. This fruit is called mota. Hii haizangi na matawi venye like the other fruits. It bears fruits on the trunk huku. Huku ndo unapatanga the fruits. It's a very unique tree. Fruits zinakuanga huku. Hapa hivi kuna mti hii inaitwa persimmon. This tree is ni ile wanasemanga ilikuliwa na Adamu na Hawa. It's called the persimmon tree. Hii is still unique. You won't find it in many places. This is the guava section. This is where we have the guavas. This is the native guava. But here we have the strawberry guava. This one is strawberry guava. This tree can take years to mature to this size, but it will always start bearing fruits at early stages. In the first 1 year, you will be eating sweet. They are very sweet. By the way, they are very sweet. Reddish in color, small, but you can eat like, let's say you can eat like 100 of them when you come here. Dragon fruit.
We have dragon fruits. This is the tree which is now minting millions. Now that we have many trees here, that we have to a question to our host. How do you manage kumwagilia maji hizi vitu zote? How do you manage to water this? Sasa hizi miti zangu hata zikiwa mingi hivyo, nilianza na kuchimba kisima. Huku kwetu zamani kulikuwa swamp area. Hiyo swamp area vile kunaenda kukichange, ikaendelea na maji kuisha. Tukachimba shimo ya futi 20 kwenda chini. Na hiyo shimo ikawa hata haitupatie maji vizuri. Tukachimba za kisima. Tukachimba kwanza 37 feet. Alafu ikawa haitutoshelezi maji. Sasa tumeongeza imefika mpaka 60 feet. Kwa hivyo huku kwetu zamani kulikuwa swamp area. Hata huko unachimba hata futi 3 unakuta maji. Lakini wakati unapoenda kunaendelea water table ikiteremka. Sasa nilipochimba hiyo kisima nilitumia ile puli. Kwa mwanga vile unaenda ile puli vile ina nini, mimi vile mnavyoniona sina nguvu, niliparalyze, nilipatwa na ugonjwa ingani paralyze, nini spinal cord, yani mino zangu zote. Kwa hivyo sina nguvu ya kuchota na puli ama kuvuruta ile kamba. Kwa hivyo kwa wakati unapoenda nilijaliwa kupata pump. Sasa hiyo pump ndio wanga naweka ni pipes naleta mpaka huko, kwa sababu sina uwezo wa kubeba zile water gun ama ndoo ama mtungi. Kwa hivyo Mungu amenisaidia, amenijalia, amenibariki na hiyo pump nikaweka. Kwa hivyo ndio wanga inanisaidia sana, kwa sababu sasa kuzunguka huku kote kutoka pale tumeanza mpaka pale pengine hivyo kumwangilia na mkono wanga ni challenge kubwa sana. Kwa hivyo kwa majaliwa Mungu amenisaidia. Kwa hivyo nafanya kwa uwezo wangu vile naweza. Vile sasa hapa tunaona hata hakuna wadudu, hakuna nini. Unafanya aje ndio ufukuze wadudu kwa shamba yako? Juu hapa hata hatujaona vitu zinakula hizi vitu zako. Kwa wakati wanga napiga dawa sana ya insecticide na fungicide. Na sana ndana wanga nafagia kila wakati. Kwa sababu hapo hata vile mmeona nini pale matawi. Hizi matawi zimeanguka hapa, wanga nafagia kama uchafu, alafu naweka mahali pamoja. Zikioza zinanisaidia kutengeneza mchanga wa kuweka hizi makaratasi. Kwa hivyo kila wakati wanga nafagia, kwa sababu dudu mingi wanga zinaletwa kwa sababu hizi uchafu ziko hapa hivi, alafu zikianza zinajificha ndani. Kama sana snail wanga zinasemekana zina meno kali sana. Zikikuta mahali kuna vitu zinaoza, zinaingia katikati, zinatoka usiku, zinakula. Ukikuta asubuhi unakuta matawi zote zimekuliwa, miti yako imeharibiwa. Kwa hivyo pakiwa pasafi kila wakati wanga inanisaidia kuingia midudu. Sasa kwa host wetu, ni changamoto gani zenye umepitia katika hii biashara yako ya kufanya tree nursery? Hizi gani zinakuanga na changamoto katika mwaka? Kwangu mimi changamoto ya kwanza ni kupata hizi paper bags, polythene paper bags, kwa sababu siku hizi karatasi hizi za kuweka mchanga wanga ziko na shida. Hata mkiona wakati huo wanga na improvise hizi za maziwa. Nikiingia sokoni ama mahali kwa duka,
ama sokoni hivi natembea na pakua hizi, ama natuma zile street boys wananichukulia, na ngoja naziosha vizuri, nazikata ndio naziweka mchanga. Kwa hivyo nikipata zile improve, zile nzuri, zile zinakubalika mpaka na neema, wanga inaweza zikanisongesha mbele sana. Challenge lingine ni juu ya maji. Kama kuna ndoto huko kambani waga zinakuja sana sana kuanzia mwezi wa 7 mpaka mvua ikuje kunyesha mwezi wa 11 hivi. Hapo wanga tuko na challenge kubwa sana. Na hii ndoto ya mwezi wa 2, ya mwezi wa 1 mpaka mwezi wa 4 hivi, wanga inatupatia challenge kubwa sana. Kwa sababu huku kwetu kambani jua ikiwaka wanga inawaka excess. Na huu mchanga wetu kitu ingine ni sandi, kwa sababu hii mchanga hata ikiwekwa manyua, hata ikiweka manyuaji wanga haikolei vizuri. Kwa hivyo kama ningepata ile mchanga mzuri iko na manyua volcanic, wanga inaweza kanisaidia sana. Kwa hivyo challenge yangu sana ni mchanga, maji na karatasi hizi za kupaka za kuweka. Alafu kile kingine ni kupata mbegu. Kuna mbegu zingine wanga tuko na challenge sana kuzipata. Kwa hivyo sana sana nikipata mbegu na makaratasi na labda mchanga mzuri na manyua, wanga itaniweka sana. Sasa nikuulize, nayo hii mti naona umeshika inaitwa aje? Hii inaitwa Tausi palm. Tausi palm. Kuja nikuone zile unaweza kwa difference mengi zingine. Sasa Tausi palm hii ni palm ile ya kudecorate mahali vizuri. Inakuwa kama tausi. Unaona venye shape yake imejileta hivi. Ndio inaitwa Tausi palm. How much do you sell this? Unauzanga pesa ngapi? Sasa hii ikiwa container kama hii wanga nauza 150. Lakini ikiwa kwa container kama hii ni 300 ama 400. Kwa hivyo inaenda na venye. Kwa hivyo inaendelea na vile inatoshana na vile imepakiwa, vile imepandwa mahali. Kwa sababu sasa hii promise ya hii kukua imekuwa kuliko hii. Kwa hivyo iko expensive na iko cheaper, kwa sababu kuna wakati wa kuitengeneza, kuitunza. Wenye mmeona potato tree, is a very unique tree. Hapo utaipata at 100 bob. Ni kamti kazuri, kanakuliwa kama big G. Mmeona big G? So this is 100. Kushikisha wale watu wa stories za ajabu. Kuna hadi strawberries. Here we have the strawberries. Naziona venye ziko. This is the Chadler and the Rocco variety. Hii ni mudhakwa. This is what many people use as fruit stock when grafting tree tomatoes, and it's also used to graft other trees, fruit trees. There are people who say its fruits is very poisonous, but the roots using it as fruit stock is not poisonous. It's very good. It's almost drought resistant. So when we plant it, we have trees grafted like this, they are drought resistant.
Hapa kuna mti ingine. This special one. Ni tango wa hiyo jina hatujui, lakini inakuanga na marangi za Rastas. Sasa the Rastafarian colors. Utaipata huku. Hii ni mzito kidogo. This is going for 700. Utaipata huku. If you want to decorate your place. Hapa tuna ile tumeita tausi palm. This is tausi palm. We have like all varieties here. When you, I'm sure you'll find everything. Kitu moja ile uwanga inatusaidia sana wakati huu, kuna avocado. Avocado zikiwa zile original, uwanga zinakuwa sana. Mti ikimea, uwanga inamea hata inaanza kuzaa ikiwa na miaka 10 ama 15 kwenda na juu. Lakini uwanga tunashikanisha kana graft. Sasa hii ni original, ile typical. Alafu hii imegraftiwa. Sasa hapa uwanga tunachukua Sion, uwanga tunaita Sion ya mbegu ya aina hii. Uwanga inaitwa Hass. Hii ni ina Hass na hii ni ina Fuete. Kwa hivyo ina hizo mbili ni uwanga ziko kwa market sana. Kwa hivyo tukichukua ile original, na kwanza tuwanga tunachukua mbegu zile za matunda ambayo tumekula, zikiwa zile za kikamba, tuanga tuanzita zikamba za original. Nuwanga tunatumia. Wanga tumie zile mbegu zimetoka za matunda ambazo zimegraftiwa, kwa sababu wanga zikui vizuri. Kwa hivyo tukichukua hizo original, wanga tunachagua ndio tunaweka kwa magrasi. Zikimea zikifika hii size ya pencil, ndio wanga tunatafuta hiyo Sion. Tunakuja tunakata, tunaiweka, tunaunganisha. Sasa hiyo unison hapa hivi ikishikana vizuri, kwa sababu hii kitafuta chakula, ile Sion tumeikata mahali pengine. Tukileta uwanga kunachukua muda wa kushikana ama kupatiana chakula kwa hii ya juu. Kwa hivyo ukipata ikishikana tu vizuri, inaanza kukua kama mti lingine kawaida. Na hii uwanga inazaa. Hata hii ukiona hivi, nilitoa maua wakati ule mwingine, kwa sababu kwa hizo maua ningewacha haingeweza kushikilia hiyo matunda. Kwa hivyo mwaka wa kwanza na nusu hivi, uwanga unatoa zile matunda maka hiyo mti ikuwe na nguvu ya kushikilia hiyo matunda. Kwa sababu sasa hii kama ingekuwa na matunda, hata ungeweza kuinua hapo iko. Kwa hivyo kwa kugraft uwanga iko na advantage sana, kwa sababu kwa mwaka moja na nusu uwanga unaanza kula matunda. Ukipanda hii traditional uwanga inakaa miaka 7, ikienda zaidi miaka 10 ama 15 ndio aanze kukupatia. Nauliza, umesema kuhusu Fuete na Hass. Pale kwa market kuna watu wanaenda kununua in the tree nurseries. How do you differentiate these two? Ndio usikuje usikuuziwa. How do you differentiate Fuete na Hass? Usije ukauziwa ile si nyingine. Sasa ukiwa uko makini sana na uko una experience, hata ukiangalia hii matawi yake, ndio uwanga tunaangalia. Sasa hii moja ni refu sana, iko na kainja, lakini ingine ya Hass uwanga ni fupi kidogo. Differentiate Hass uwanga iko na kanja karefu kama tawi. Alafu ni green sana, yani iko na dark green kuliko Fuete. Kwa hivyo Fuete uwanga iko na ka red. Hata ukiangalia ikiwa mzima, hizi inja zake, hizi matawi mpya zile kidogo, uwanga zinatoka zikiwa na ka brown hivi. Alafu Hass uwanga iko na green sana, na uwanga iko evergreen. Haya, advantage ile ingine, hii Hass uwanga ikui sana, sio kama Fuete. Fuete uwanga yani inamea haraka, inamea matawi nyingi na hizi branch yake zinakuwa mingi. Lakini Hass uwanga inajiweka kama habo hivi. Na wakati
unauzia mtu. Sasa unamwambia aende akachimbe shimo inatoshana aje wakati anapanda hii, na unamwambia itazaa after wakati unatoshana aje. Sasa hiyo ni kitu moja ambayo inasaidia mkulima sana. Sasa hii nikitunza vile iko hivi, ile nutrients ilikuwa hapa hivi na manyua imeisha, kwa sababu kitambo ikue imekula zile ziko hapa. Wanga ni maji tu, nutrients zake ni za maji ama zile naongeza hapa kwa kumwagilia. Sasa ukinunua ikiwa hivi iko ready, unaenda unachimba shimo ya futi mbili upana wake, na depth yake itategemea vile uko na uwezo. Isikuwe kidogo kuliko futi mbili kutoka kwenda chini. Futi mbili za kwanza kama unachimba futi mbili, futi moja ya kwanza ile top soil unaweka pande moja ukichimba mchanga, na ile ingine iko pale chini ya futi moja unaweka pande moja. Sasa ile shimo vile umechimba hivi, ikiwa ni round ama ikiwa ni square, inategemea vile umechimba. Na ukiwa na uwezo unaweza hata ukaenda futi 4. Sasa hiyo mchanga vile umedifferentiate za hii ya top soil umeweka kando, na hii ya chini, hii ya depth ya chini unaweka pande nyingine kando. Sasa ile shimo unachukua manyua kama ndoo moja ama ndoo moja na nusu, vile uko na manyua unachanganisha na hiyo top soil. Usichanganishe na hiyo chini. Ukichanganisha na hiyo top soil, uchanganishe vizuri. Sasa hii karatasi uchukue wembe vizuri ama kitu sharp, ukate hivi, na sana unaweza kukata pieces kama side 4, kama cutting 4. Ndio hii mchanga uipate ikiwa compact vile iko, kwa sababu ukianza kuisumbua sana hii mchanga ikianza kutingika hivi ita affect zile root soil, zile mizizi zile kidogo. Ukikata hivyo utaipata ikiwa compact hivi. Ndio ile mchanga ambayo umechanganisha na manyua uirudishe size ya kuingia hii kwa mchanga, na usiweke chini sana, usiweke shimo sana, kwa sababu hii unison ya graft wanga ifai kuingia chini ya mchanga, inafaa ikue juu. Kwa hivyo size ya kuingia kwa mchanga iwe hivi. Alafu ukishaujaza na hii mchanga ambayo umechanganisha na manyua, unaijaza hii ya top soil, ndio utakuja kutengeneza bed hapa hivi. Ndio ukimwagilia maji ucontain mahali pamoja, maji isimwagie iende kando iharibike. Kwa hivyo ukirudisha utatengeneza beseni mzuri. Ndio ukikuja kama ni ndoo moja ya maji, unakuja unaweka ndani ya mkodaji vizuri. Na alafu kitu kingine amana, itategemea vile weather itakuwa ama muda, yani wakati huko. Uweke mulching, na mulching hizo manyasi umeweka zisishike stem, zikuwe zimewacha tu space kidogo, yani sehemu kidogo, ndio angalau saa zile umemwagilia maji ikae hapo na unyevu wake nisaidie. Mwaka moja ikishakuisha hiyo mtunda itazaa. Na kitu kingine ya maana sana, ukishaipanda sasa, kwa sababu disturbance yake imeisha, umeiweka mchanga, chukua wembe ukata hii karatasi. Ukikata hii karatasi, kwa sababu kushikana kwake hii ngozi hii ya juu na hii ya chini imeshikana, hakuna kitu inaweza ikaingia hii itafie na hiyo grafting. Kwa hivyo ukate vizuri, kwa sababu ukikata karatasi ya nylon wanga haiozi, itakaa hapo na itachikilia na ita-affect hiyo mti. Kwa sababu ni vizuri ukishapanda, ukidisturb ile umedisturb kwa zile actions zote za kupanda, uchukue wembe ukate vizuri, usiforce. Ukikata itatoka yenyewe, alafu utatunza mti wako, utakupatia mazao mazuri. Inaitwa travelers banana. Hii maua kama vile wanga mnaiona mahali,
wanga ni mti ambayo wanga inakuwa na matawi wanga zinakuwa refu sana, na hiyo stem yake wanga iko side moja, wanga ikuwe side mingi kama matawi zile zingine. Na ingekuwa kama ukipanda hapa hivi ukiwa demarcation ya shamba yako ama ya nyumba yako, yani ya ile shamba ya nyumbani, wanga hizi matawi zinashikana hata ukiwa futi ngapi, wanga zitashikana hivi na hivi, kani kitu round. Hata unaweza kupanda kwa gate moja pande ile nyingine pande, alafu ikupatie space nzuri sana ya kuona biti hapo katikati. Na wanga inakuwa kwa wakati, hata wanga inakata miaka 300, wanga inasemekana hivi. Kwa hivyo mahali iko na wanga itoi shoot kando, wanga inatoa mbegu hapa katikati ikiwa kubwa, ikiwa machua. Kwa hivyo wanga ni evergreen. Matawi ukiona hizi ziko chini, zikiwa chini sana, wanga unakata ndio zikupate space ya kufanya kazi hapa hivi, ama kuchunga hapa hivi, ama kukulini huko chini. Kwa hivyo wanga inakuwa sana na ni mzuri sana. Now we have seen the farm. We have had a very great tour. We'll be coming here for part 2 and part 3. There's many things to cover in this farm. We'll be covering them in this channel. So nataka host wetu awaambie mnaweza mpata wapi. Pia awaeleze and awapee the direction. Awapee pia namba ya simu. So host. Asante. Hapa kwetu tuko location wanga inaitwa ya Mboni, district ya Machakos. Ukifika Machakos town, wanga ni direction yako kwenda Kangundo Road. Kwa town wanga inaitwa Mtituni. Kwa hivyo ukipata gari, kama ni gari, wanga unasema upande gari ya Mtituni. Na stage wanga inaitwa kwa Mgeka. Lakini kuja na gari personal, utapanda hiyo barabara Kangundo Road, upite katauni kandogo kanaitwa Tumba. Ukipita Tumba, kuna signboard ambayo iko mahali ya Kasinga Secondary School. Hiyo direction ya Kasinga Secondary School ni utapanda nayo. Na ukipanda ni kama mita 300 hivi ama 500 ni ufike kwangu. Na ukipanda na hiyo barabara au utafika Kasinga Secondary. Before Kasinga Secondary ni utakuja kwa gate, utaona kibao kimeandikwa Kasinga Fruit Tree Nursery. Kwa hivyo mkaribishwa sana huko, mkaribishwa sana na kusoma na kuona mambo mengi na labda kusaidiana, kwa sababu unaweza kwa kuja ukiwa mgeni unisaidie kuniinua. Namba yangu ya simu ni 0713 820 879 0713 820 879. Guys, thank you for staying tuned in the channel. Huku hatutoki. We will be doing another video, part 2 of this. We'll be showing many things, how we are planting, how we graft. So if you want to learn all those things, stay right tuned in the channel. Thank you. See you later.